Kwa wale ambao wamehuzunika ya kwamba baba ameenda, hasa chama cha ODM, baba miaka yake yote ameweza kutengeneza vijana ambao sasa hivi ndio mtajua ODM ni nini. Mimi nawahakikishia wa Kenya na chama kinachotawala, kuna wakati mtasema afadhali baba angekuwepo. Maana wale vijana, najua wale ambao watachukua usukani, ole wenu watu wa UDA, ole wenu viongozi. Raila ameweza kumenta na kufundisha vijana ambao tuna imani nao mno. Leo tena ni siku ingine nzuri. Nashukuru kuwaongelesha wa Kenya. Kumbuka ya kwamba ni mimi yule yule Mwaora ambayo huongea na sauti ya mtu wa chini kabisa. Mimi sina maprado ama mahoteli ama mambo ambayo ni hawa wabunge wetu. Mimi ni masikini wa kawaida. Na ninavyoongea, ninaongea kuhusu masikini wa kawaida. Kwanza niongea kuhusu baba Raila. Baba, tunapongeza sana kwa hatua ambayo we mwenyewe uliamua. Na mimi ningesema ulichukua hatua nzuri. Na sisi tunakuombea mafanikio, kwa sababu kwa kweli umepigania hii inchi mno. Tumeshukuru kwa huo muda umekuwa kwa siasa. Maana najua kutoka hapa ni kustaafu. Kulingana na miaka yako na ile ambayo utahudumu pale, naona sasa ni kustaafu. Lakini baba, tutakukumbuka miaka ya 90, miaka ya 80, ulipoanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba mfumo wa vyama vingi umeanzishwa, mfumo wa kuanzisha freedom of press. Saizi nimesimama hapa nikiwa na ujasiri wangu. Hiyo baba sitakusahau. Kuleta devolution katika inchi yetu. Lakini wa Kenya, ole wenu, hamukuweza kujua ya kwamba baba alikuwa amebeba maono mazuri kwa hii nchi yetu. Niseme ya kwamba baba utaenda na utapata kazi. Na kila kitu kitafanya upate kazi ni kwa sababu Addis Ababa AU hakuna Chebukati. Kwa hivyo hiyo ni garantii. Kule hakuna akina Kome. Kwa hivyo hiyo ni garantii baba, hicho kiti ni chako. Waafrika na viongozi wote wanakupenda. Baada ya kufanyia kazi juzi, umekuwa kwa upande wa infrastructure na wote walipenda kazi zako. Hivi basi wa Kenya mtaishi kukumbuka. Na najua wengi mtaishi maisha ya kuregret kwa sababu mlikata mabadiliko. Baba nenda. Enda kule. Fanya mambo makubwa. Onyesha Afrika kuna rasilimali. Kuna madini. Tuna misitu. Tuna mambo mengi ambayo kwa saa hizi mtu yeyote ambaye anafanya biashara anajua ya kwamba maeneo ama eneo ambalo lina rasilimali nyingi ni hapa Afrika. Unapoenda kule, kumbuka ya kwamba usiwaogope marais wetu, ambao asilimia kubwa ya marais wa Afrika they are very corrupt. Jaribu kabisa kuhakikisha ya kwamba ile corruption katika states nyingi za Afrika, weka policies nzuri za kibiashara, policies nzuri za politics, policies nzuri hata za kimaendeleo na infrastructure. Kwa wale ambao wamehuzunika ya kwamba baba ameenda, hasa chama cha ODM, baba miaka yake yote ameweza kutengeneza vijana ambao sasa hivi ndio mtajua ODM ni nini. Mimi nawahakikishia wa Kenya na chama kinachotawala, kuna wakati mtasema afadhali baba angekuwepo.
Maana wale vijana najua wale ambao watachukua usukani, ole wenu watu wa UDA, ole wenu viongozi. Raila ameweza kumenta na kufundisha vijana ambao tuna imani nao mno. Sitaweza kuwataja. Msianze kuwaonea, kuwafunga-funga na kuwakimbisha huko bure. Lakini kumbuka ya kwamba hata huyu rais ambaye anatutawala nchi ya Kenya ni mmoja wa vijana ambao wamepitia mkononi mwa Raila Amolo Oginga Odinga. Ukiangalia hiyo kabineti yote, wote wamenusa hekima ya mzee Amolo Oginga Odinga. Kwa hivyo hamna wasiwasi kule ODM, hamna wasiwasi upande wa Azimio, ikizingatiwa ya kwamba baba yuko tu hapa Addis Ababa, na wakati wowote ushauri hajakataa, atatushauri mpaka dakika ya mwisho. Lakini mnaojifanya ya kwamba eti mnamuunga mkono sana aende, hasa watu wa serikali UDA, sina uoga nikiwataja, mna unafiki. Huo ni unafiki mnao. Nafiki mtupu. Eti mnataka aende. Kitu cha kwanza, mnajua yeye ni watchdog, alikuwa anapiga firimbi wakati mnafanya madhambi katika uchumi wetu. Mnataka muwe na level ground nzuri ya wizi, kunyanyasa wananchi, kunyanyasa wanasiasa. Mnataka aondoke ili muwe na nafasi nzuri za kumfanya maovu katika nchi ya Kenya. Bahati mbaya, sisi ambao tunawachwa, nikiwa mmoja, hatutalala usiku na mchana. Na vile baba aliamua kufanya, sisi tuna hakika tuna uwezo wa kufanya vile vile alivyofanya. Kwa upande wa baba kule Addis Ababa, nimewaambia baba ataenda through kwa sababu reference yake na CV yake ni nzuri, ameshaifanya kazi huko. Na kuchaguliwa kwake, hamna corruption kule. Niwakumbushe tena, iwapo Chebukati hayuko Addis Ababa, iwapo Martha Koome hayuko kule, mbona Raila asifauru? Kwa sababu hao hao ndio watu wabaya kwa kutunyima haki ya uongozi. Baba ameongea sana kuhusu haki zetu. Wakenya mlikataa kumsikiliza. Na niwakumbushe kitu kimoja wa Kenya. Leo hii magavana, na nitakutaja gavana wetu Waiguru kwa sababu we mwenyewe umejitokeza kabisa juzi na ukasema ya kwamba devolution inaendelea kuisha. Magavana kwa mara ya kwanza mumekubali ya kwanza kuna mtu anaua devolution. Mimi nataka kuambia magavana wetu na wananchi wa Kenya kwa jumla, na wa Kenya kwa jumla, nitampa mfano. Wewe kama mzazi, Mungu amekubariki na ukafunga mimba, na mimba kwa kawaida ni ya miezi 9. Nataka mchukue huu mfano. Na unapoambia bwana yako kwamba umefunga, we ni mjamzito, yule bwana anakuambia ile mimba sijui, ile mimba si yangu. Inafika wakati wa kumpata mtoto, unajifungua vizuri, yule baba kwa sababu ampendi mtoto anampa mama wa kambo ama mzazi mwingine tofauti. Swali ni hili, yule mtoto atakuwa na malezi mazuri? Ra asha. Mtoto wa kulewa na mama wa kambo na mtoto wa kulewa na wazazi ambao hawana uchungu wote wa kumzaa, hawana uwezo wa kumpa ule mtoto
uzazi ama urazi mwema. Hivi ndivyo mulifanya na devolution. Aliyezaa devolution na kubeba mimba ya devolution ilikuwa ni baba Raila Amolo Oginga Odinga. Na aling'ang'ana sana kubeba ile mimba, na ikafika wakati akapata mtoto mzuri. Lakini wa Kenya, ole wenu, mukachukua ule mtoto, mukamnyang'anya baba mzazi, mukampea watu ambao walipinga devolution. Serikali ambayo inaongoza kwa wakati huu iko kwenye rekodi ya kutokubali devolution. Hata uchaguzi wa chungwa na ndizi, sina budi kuwakumbusha ya kwamba rais wetu alikuwa upande wa kupinga devolution. Kwa hivyo wa Kenya, msitegemea kwamba kuna wakati devolution itakuja kuwa nzuri. Mambo na ugatuzi unaenda kuisha.